moja liye panda menitema katika shamba lake. Adui alifika kwa usiku mama, akapanda mbegu mbaya ndani ya shamba hilo. Watumishi walikuta magugu yameota, wakamwendea bwana wao na kumuliza, huku panda mbegu njema ndani ya shamba lako, kwa nini magugu yamo ndani? Hebu tuamuru tuyaondoe, hebu tuamuru tuyaondoe magugu ndani ya ngano baba. Washati uongo, badili tabia, Yesu yuaja. Badili tabia yako, Yesu yuaja. Badili tabia yako, papa, Yesu yuaja. Utakaribishwa, nyumbani mwa Bwana. Utatembea, utatembea,